Bro bwana watu walija hiyo show. Mimi hiyo show nilienda kule bwana hiyo show. Bwana hiyo ndio hata wale sababu wanaweza uwa watu. Si ndio na venye nija. Mimi hata hiyo kitu ilinikasirisha bwana. Nilijaa vibaya sana. Hiyo time. Moto. Kama ni moto tufanye aje? Mayai moto. Kama ni moto mayai ni yako ama ni ya kuku? Nauza mayai. Wacha kuku ifanye kazi yake bwana. Story mingi hapa kwa ile hapa moto. So hiyo show, vile ile sona. Moto. Hey. Si ni promote bwana. Si kazi. Okay, utukopeshe. Sasa na kopesha na managani, mayai ni moto. Hatuna pesa time kwa moto. Time tutapata pesa itakuwa baridi. Itakuwa baridi. Utukopeshe ba. Kwenda huku moto makachia. Moto yenda nayo mbali. Moto hiyo yako acha nayo. Moto hata sisi tuko moto na hatutangazi. Hatutangazi. Mwana joga ya. Mangingi. Ameni haribu hata mood, tuende place nyingine ba. Hii ndio sida yako kwa barabara. Unaelewa tu. Mtu anauza mayai na koti. Na koti.